Baada ya ushindi wa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Polisi Tanzania, hatimaye kikosi cha Yanga kimeondoka leo jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Mbeya wanakokabiliwa na mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya klabu ya Mbeya City. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, na ni baada ya mchezo huo klabu ya Yanga itakabidhiwa ubingwa wa ligi kuu ambao wameutoa wakati ligi bado ikiwa inaendelea. Klabu ya Yanga inakwenda Mbeya na msafara wa timu nzima kwa ajili ya shamra shamra hizo za kutoa ubingwa, lakini pia klabu ya Yanga imepania kushinda mchezo huo ili kunogesha sherehe yao, na ikiwa ni kuwathibitishia Mbeya City kuwa wao ni bora baada ya kuibania Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliomalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Lakini kwa kuna rumors nyingi sana kuhusiana na mkali kutoka klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele kushindwa kutetema kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania, lakini huenda atakwenda kutetema katika mechi hiyo ya kukabidhiwa ubingwa katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. Farid Musa weka pasi nzuri ile. Shaboya na ichopo kumtafuta Faisal. Fiston! Yes! Ni Fiston Kalala Mayele. Baba wa Jangwani. Mfalme wa Jangwani, kaka wa Jangwani, mjomba wa Jangwani, weka mkono, ta, sisi ni champions of all time, mabingwa wa muda wote. Wananchi, wanafurahi kweli kweli, mwanaume akipita bao la pili. Ni Mayele kupindua meza katika top scorer wa NBC Premier League. Bao la 16 kwake, ni top scorer. Dashing ya Faisal ni kama Santiago Bernabeu. Aliona anachokifanya Faisal, akamwekea Fisto pasi ya upendo, akamwekea pasi ile ya upendo wa agape, upendo ambao hauna wasiwasi yoyote. Mfalme Erbugata namwita Pele. Bila shaka huyu mkongoman ni mwanaume wa level nyingine. Kuna masaika, halafu kuna Fiston Mayele, kuna NBC Premier League, kuna Mayele. Fiston anagawa marash. Fiston anaweka bao la tatu kwa Wananchi, bao la pili kwake. Yuko juu sasa. Hii ni CELEB Africa TV. So kusubscribe, kulike kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter at CELEB Africa TV. Mimi ni official Mariam Mbena, make sure na kupa update zote ambazo zinakuwa zikiendelea ndani na nje ya Tanzania.